Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa hotuba yako nzuri ambayo ndani yake ina ukumbusho, ina maagizo, lakini vile vile ina maono ya serikali. Na kwa niaba ya Simba Sports tunasema tumeyapokea yote. Sasa ni wakati wa kumkaribisha mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu aje atuelezee yale ambayo zinakwenda kuanza utekelezaji wake muda mfupi kuanzia sasa. Ukitaka kuona J-Root hana mbambamba baada ya kusaini mkataba, ingekuwa mtu mwingine angesema subiri kwanza niuze jezi nione nimepata kiasi gani ndio nianze kuwekeza fedha. Lakini baada tu ya kusaini mkataba akawekeza 30% ya mkataba wake, kwa maana 30% ya bilioni 5.6. Huyu mtu sio wa kawaida. Makofi mengi tafadhali. Amezungumzia uwanja wa watu 10,000 mpaka 12,000. Unaweza ukadhani ni uwanja mdogo sana, lakini uwanja ambao Simba Sports Club unatutosha mno. Kama mechi zetu za ligi tunacheza katika uwanja wa Manispaa ya Kinondoni ambao unaingiza watu 4,000. Huu uwanja watu 10,000 mpaka 12,000, maana yake ni viwanja viwili kutoka katika kiwanja cha KMC. Ni kiwanja ambacho Simba kinatutosha sana kwa ajili ya mechi zetu za nyumbani. Maana yake ni kwamba tumestirika sasa, tutacheza nyumbani kwetu. Kama itakuwa ni Bunju, kama itakuwa ni wapi, viongozi wetu watafanya kazi hiyo ya kuelekeza uwanja ujengwe wapi. Lakini vile vile imezungumzwa sala la kutengeneza viwanja vya mazoezi, kwa maana training center. Timu yetu ya vijana ya under 20 wanacheza katika uwanja kukodi. Timu yetu ya wasichana Simba Queens wanacheza katika uwanja kukodi. Timu yetu ya Simba Senior Team pekee ndio ambayo inafanya mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena. Chini ya J-Root, timu zetu zote hizo 4 zitakuwa zikifanya mazoezi katika viwanja vyetu sisi wenyewe. Hii ni kusema ya kwamba wale waliokuwa wanatukodisha waanze kutafuta wateja wapya. Kuna ndinga mpya inakuja, Simba anakwenda kunufaika nazo, zinaingia kwenye ile 5.6 ya mwaka. 5.6 ya mwaka inabaki kama ilivyo kavu, na hizi benefits nyingine tutaendelea kuzifaidi kama zilivyo separately. Ndugu zanguni, wakati tunamsifia na kumpongeza J-Root, tuna kila sababu ya kuwasifia na kuwapongeza viongozi wetu, tukianza na kamati ya tenda pamoja na bodi ya wakurugenzi. Wao kuwa na maono mapana, kuwa na maono makubwa, wakafikia maafikiano ya kumchagua J-Root. Kati yetu hapa hakuna yeyote aliyekuwa anajua nani ameshinda ama nani ameomba. Maana yake ni kwamba wangekuwa ni viongozi wenye hila, wangekuwa ni viongozi wanaojali maslahi yao, wangeweza kumchagua mzabuni yoyote. Lakini kwa kuwa wameweka mbele maslahi ya klabu, wameona Simba inakwenda kunufaika pakubwa kwenye mkataba huu wa J-Root, wakamchagua huyo. Lakini kama haitoshi, ili kumpa muda mdhamini aweze kutekeleza kila alichokipanga, wakampa miaka 5 ili aweze kufanya kile ambacho anakihitaji. Nyote mnakumbuka tulikuwa na mikataba ya miaka miwili, lakini kwa mara ya